Mimi ninachokiona kwenye maisha ni kuwa na mpangilio tu wa namna ya kuishi na kuwaheshimu watu na kuipenda kazi. Kazi inayokufanya uingize kipato, inayokufanya ule uvae, lazima uipende. Uwe mwaminifu kwenye kazi, basi, na ujielewe. Yaani ukishajielewa tu ukajitambua wewe ni nani. Hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana. Mimi nimeona watu, walikuwa ni maskini wa kutupa. Lakini kwa sasa wana hatua nyingine kabisa. Ni watu ambao huwezi ukadhania kwamba huyu mtu ndio nilikuwa namuona nakula mlo mmoja kwa siku. Lakini kwa sasa wana maisha mazuri. Ni kwa sababu tu wamejitambua, wakajielewa wao ni wakina nani na wakaipenda kazi yao. Basi, yaani ukifanya hivyo vitu lazima mambo yabadilike. Lazima tutatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hata kama hautakuwa tajiri mwenye pesa nyingi sana, lakini utakuwa umepiga hatua moja mbele. Hata sisi inatakiwa tuipende kazi yetu hivyo hivyo, hata kama ni kazi ya chini. Lazima tu tutapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na muhimu ni kwamba tunajielewa basi. Ndiyo, nakubali. Tena nakubaliana nawe kwa 100%. Ujue mimi pia siku moja nimekaa na kaka Nshomile, nikamuuliza swali dogo tu. Nikamwambia hivi, brother, wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida tu. Ulikuwa ni mtu ambaye ni mlinzi, mshika bunduki, mwisho wa siku ukawa mfungwa geti. Lakini ilikuwaje ukajinasua kwenye maisha haya na ukaja ukamiliki nyumba, mke na familia kama sisi tunakutegemea? Lakini alichoniambia ni kitu kimoja tu. Ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kuwa na mapenzi na kazi, kuheshimu watu, yani kuishi vizuri na jamii inayomzunguka. Anasema kwa vitu hivyo vimeweza kumfanya apate chachu ya kutafuta maisha kwa njia ambazo ni za halali kabisa. Na mpaka sasa kwa kweli brother Nshomile, mimi namchukulia kama role model wangu na ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana vinavyohusu maisha yangu na maendeleo ya baadaye pia. Kwa hiyo hilo chiku na kuunga mkono kwa 100% kabisa, wala hata sikupingi. Habari yako dada Angel? Mimi ni Diana. Za hapo nyumbani, nimewakumbukeni sana. Dada, nilikuwa na ombi moja. Unaweza kunisaidia? Waifu, ni nani tena huyo? Au nimesikia vibaya? Tafadhali, naomba urudie kusoma. Eti umesikia vibaya? Haujasikia vibaya wala nini? Wewe sema tu unafurahia kwa sababu unajua kuna vitu vinaendelea vizuri. Unataka nirudie tu kusoma. Sio ndo kusema eti oh nimesikia vibaya naomba urudie. Sasa nisome mimi. Usikiaje vibaya mume wangu? Sema uni ubuyu mpya, unataka tu ujue nini kinachoendelea. Kuliko kusema eti uongo eti nimesikia vibaya. Hujasikia vibaya. Unachotaka wewe nirudie tu. Maa unajua kuna vitu vizuri vinaendelea kwenye hii meseji. Basi, haya baba, rekebisha kauli niendele. Sema mke wangu naomba urudie. Naomba urudie, iseme vizuri niweze kuelewa. Lakini usianze kunidanganya mimi eti umesikia vibaya. Najua umesikia vizuri kabisa. Wewe ni wakusikia vibaya wewe mke wangu? Wewe kabisa? Sawa, haina shida. Nimekubali basi umeshinda. Tufanye hivi. Na mimi ubuyu nautaka. Basi, tafadhali mke wangu kipenzi Angel, naomba uanze kusoma kwa ka message upya. Jamani. Kakae pale, utulie sasa usikie ninavyosoma. Watu na simu zenu jamani. Sio kwa masharti haya. Sikiliza message inaendelea. Dadangu Angel, samahani sana kwa usumbufu. Lakini nimempigia sana Azam kwa kipindi kirefu, lakini hataki kupokea simu yangu. Simu inaita tu. Nimemtumia meseji usiku kucha, lakini hakuna hata meseji moja aliyojibu. Nimejaribu kumfuata WhatsApp. Inaonyesha kabisa tiki mbili kwamba meseji amezipokea, lakini hajibu chochote. Nilikuwa naomba unisaidie. Kama yupo hapo Azam, basi mpe simu yako tuweze kuzungumza. Au akiwa hajisikii kuzungumza na simu yako, basi anibipo au antumie tafadhali nipigie kama hana salimu niweze kumpigia. Na shida na Azam sana. Nataka niongee naye. Si kwa nini?
Sio kawaida yake kuacha kupokea simu yangu wala kujibu meseji. Nahisi kuna tatizo au kuna kitu kinaendelea kwa Azam. Nisaidie sana da. Patamu hapo. Diana, nimegonga kwa kitambo sana. Nagonga mlango wako hata uitiki chochote. Lakini Diana, mimi nadhani nisema tu kweli sikuelewi yani. Manake kila wakati nikija unakuwa kama uko busy hivi. Na nimefika hapa takriban saa nzima limepita. Nagonga mlango hata hurespond kabisa. Nashindwa kuelewa shida ni nini. Na yote hayo nanifanyia mimi tu au kila mtu akija kugonga hapa nakaa kwa kitambo hiki ndio namfungulia mlango kweli? Diana please. Hiki sio kitu kizuri na sio mfumo mzuri Diana. Dixon sikia, kabla hujamlaumu mtu inatoka kwanza umsikilize. Sasa unavolaumu, unajua mimi ndani kwa nafanya nini? Ah baba, nilikuwa chooni, nilivotoka chooni nikaenda bafuni kuoga. Sasa uko unataka nitoke huko bafuni je uchi nikufungulie mlango? Au nje nimevaa nguo za ndani je nikufungulie mlango? Mimi nilivomaliza kuoga nikaenda kuvaa. Ndio nikaja kufungulia wewe mlango. Halafu unavogonga kwa mtu usitegemee utafungulia huo muda. Inatakiwa kishagonga unatulia unasubiria kufungulia mlango. Na mimi nikishasikia mtu anagonga siwezi kukausha. Lazima mlango nje niufungue. Kama nipo free kwani sikufungulie? Dixon, wewe si shida yako nifungue mlango? Ah nimefungua, nataka nini kingine? Yaani mtu unajua kulaumu tu na laumu tu na laumu tu. Hajui huyo mtu ndani ana shida gani, ana kazi gani. Ili unachotaka tu wewe ukifika ufungulie kwa wakati. Okay poa. Tuachane na hayo Diana. Nilikuwa nimekuja. Najua kila wakati nikikucheka unakuwa uko busy kidogo na hatuja kupata muda wa kuongea. Nimeona walau leo tuje tuzungumzie vipi mahusiano yetu tutaendesha na tupange mipango yetu pia ya uchumba na ndoa kwa ujumla. So kama unavyojua lazima tuweke mikakati kwanza sisi wawili kabla hata kuwashirikisha wazazi yani. Kama hautojali tungeweza kuzungumzia hapa au tutafute eneo lingine lilotulia zaidi kuliko hapa kwako. Please, I beg you. Umekuja wakati mbaya sana Dixon. Umekuja wakati ambao kichwa changu bado kinawaka moto. Kichwa changu hakipo sawa. Kuna vitu nataka nivitatue kwanza. Ndipo tutakapokaa tuzungumze. Lakini kwa sasa siwezi kuzungumza na wewe chochote. Yaani kuna vitu ambavyo nisipovitatua kwa siku ya leo, nahisi maisha yangu yote sitakuwa na furaha kabisa. Leo na kazi kubwa sana mimi, usinione hivi. Kwa hiyo sitakuwa tayari kuongea na wewe kwa lolote kwa chochote, wala siwezi kukusikiliza Dixon. Sio kama nakwambia hivi na kudharau, hapana. Mimi naomba uondoke tu. Rudi tu ulikotoka. Siku nikiwa free, nikiwa na muda, kichwa changu kimekaa sawa, nitakupigia simu, tukutane tu tuzungumze. Yaani tutazungumza hiyo tunataka tuzungumze, lakini kwa leo naomba uniache Dixon. Please naomba uondoke. Diana, kitu gani hicho ambacho kinakufanya unakosa usingizi na kichwa kinawaka moto? Lakini Diana, mimi nipo kwa ajili ya kusolve case kama hizo Diana. Please naomba unishirikishe naweza kuzitatua. Unaniweka kwenye wakati mgumu Diana. Sikuelewi ujue, sikuelewi. Bado hujafikia hatua ya kuingia kwenye maisha yangu na kutatua changamoto zinazonikabili. Umenielewa Dixon? Na hicho kitu kikisikia, hautakuwa na amani kwenye maisha yako. Nataka nitatue changamoto ya mwanaume mwenzio. Mwanaume mwenzio nimesema. Nikishakamilisha ndipo nitakapokaa na wewe tuzungumze. Nitapata muda wa kuzungumza na wewe. Lakini kwa sasa naomba uniache kwanza. Niache kwanza nishughulikie hili. What? How it's come? Ni biashara ambayo haina mtaji wala sijui vitu gani. Umenielewa? Ni biashara nzuri sana ije kutokea. Biashara yenyewe niwe kuongea tu kama baba. Yaani uongee kama baba kweli. Ukishafanya hivyo, mambo yote yatakuwa safi. Kazi yenyewe ni ndogo, yaani sio kazi kubwa. Lakini pesa zake sasa ni moto wa kuotea mbali. Sisi tunachotaka wewe kama baba wa bibi harusi. Na lengo la kukuweka hivyo ni kwa nimempendekeza mzee Rajabu.
lakini yeye ameona wewe unafaa zaidi. Amesema wewe unaweza hiyo sekta. Unakaa tu unaongea nao, mnaanza kupanga mahali. Inatakiwa anzie mbali sana. Japo kiwango cha mahali bibi harusi mwenyewe atatuambia kwamba ni kiasi gani. Lakini wewe hautaanza kile kiasi alichokisema bibi harusi. Utaanzia mbali mpaka ufike kwenye ile lengo. Ukishafika sasa hapo ndio unakazia. Yaani uhakikishe pesa aliyoitamka bibi harusi ndio hiyo hiyo inatoka. Maana mimi nimekuteua wewe kwa sababu najua kabisa unaweza na uwezo kaniangusha. Japo mara kwanza nilikuwa nimempendekeza mzee Rajabu, lakini akasema wewe ndio mtaalamu. Kwa hiyo mimi naisa utatuangusha. Mambo yatenda vizuri. Wewe kidawa tulia. Ina maana kidawa umeyasahau mambo yangu mimi? Mimi ni mtu najiamini. Ni mtu ambaye nina uwezo wa wazi kabisa. Hakuna jambo la kunishinda. Yaani swala la kuzungumza tu. Rajabu mwenyewe anafahamu tumefanya mambo mangapi. Basi tu bahati ya pesa haijaja. Lakini kuongea na kupanga mipango, mimi ni namba moja hapa mjini aje kutokea. Na watu wanatembelea nyota zangu. Mimi nakwambia hivi, kuna watu wametembelea nyota zangu, sasa ni matajiri, wanamiliki magari na nyumba, wanamiliki maofisi kwa sababu ya nyota zangu. Basi tu kwa sababu mimi nyota yangu haijaamua kufufuka tena. Ila kuhusu masuala ya kuongea kupanga mahali, niko vizuri sana kidawa, wala hata usijali. Yaani wewe niambie tu kiasi fulani kinachohitajika. Iwe isiwe, hiyo pesa itapatikana. Najua namna ya kumshawishi mkulima na nishapitia mambo ya kibaba baba. Kwa hiyo nayaweza sana kwa 100%. Wewe shakaondoa. Nipe kazi. Nipe kazi nifanye. Safi sana Juma. Mimi ndio natakaga vitu kama hivyo. Unajua nikute tu wasiwasi. Kwa sasa mimi ndio meneja. Au tunaweza tukasema ni bwana mipango. Kwa hiyo sitaki uniangushe. Unajua wewe una vitu vingi vingi vikichwani mwako. Naomba ufanye kazi niliyokupa. Kazi yenyewe inahusu pesa. Jume hiyo ni pesa. Sio ufike. Sio muone mhusika unamfahamu uanze kuchengesha, uanze kuleta mada ambazo hazipo. Hapo hatutaelewana. Utakume niharibia kazi yangu mimi kama meneja. Maana bibi harusi mtarajiwa ananiamini kupita kiasi. Ananiamini sana na tumeshibana sana. Sitaki mpango kabisa ufeli. Na sio wewe ndio usababishe ufeli, sio kwa sababu umekuta unamfahamu au humfahamu ubadilishe mada. Inatakiwa ufanye kazi ndio kutuma, jali pesa tu. Lakini mpenzi wangu, mimi bado na hasira na wewe. Yaani jana nimekupigia simu yangu ukakata. Nikakupigia tena mara pili ukakata. Mara ya tatu kaiangalia tu la kuipokea. Yaani kwa nimepanga nikununie wala usifanye chochote na mimi, wala hata nisiongee na wewe. Lakini sema tu, msukumo wa mapenzi ndio umenifanya hivyo hadi nikakuruhusu unibusu. Unajua kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani nakupenda kupita kiasi. Nilikuwa nimepanga kabisa stay kabisa hata niongee na wewe. Lakini ndio hivyo, msukumo wa mapenzi ndio uliosababisha yote haya. Lakini mpenzi wangu, mimi jana uliniuzi sana. Yaani uliniuzi kupita kiasi. Si kwa nini tu jamani nimekubali hata umenibusu. Si utakuwa umeshanikea dawa, maana si kwa kukupenda huko jamani. Yaani nakupenda kupita kiasi. Mpenzi wangu. Awali ya yote naomba unisamehe. Nisamehe sana, lakini nitakupa sababu ambazo hata wewe nikikwambia hautakuwa na chuki na mimi tena. Najua kwamba unanipenda na mimi nakupenda sana. Niseme tu kwamba tunapendana wote. Ni kweli nakiri kwamba simu yako niliona inaingia, nikakata. Baada ya dakika moja ukapiga tena, nikakata. Baada ya dakika ya pili kuelekea tatu ukapiga tena. Nikaa nimemute simu, nikaweka silent. Sikupokea kabisa. Lakini sio kwamba nilifanya hivyo makusudi. Nilikuwa naongea na mjomba wangu. Kuhusu wewe. Nilikuwa namwambia tupange mipango ya mimi na wewe tufunge ndoa upesi sana haraka iwezekanavyo. Basi kwa sababu mjomba wangu ni mtu muhimu sana, sikutaka nipokee simu yako mbele yake. Ndio maana nikafanya hivyo. Nisamehe. Basi nisamehe. Kumbe ulikuwa unaongea na mjomba?
Mjomba nampenda sana. Ukimwona mwambie nampenda sana japo sijawahi kumuona. Ehe, niambie, mlikuwa mnaongea nini na mjomba? Mm? Vitu gani mlikuwa mnajadili jamani? Hadi usipokee simu yangu. Na basi mpenzi wangu niambie. Niambie tafadhali. Da. Basi tu mpenzi wangu. Yaani sijui nisemeje. Lakini kati ya siku ambazo mjomba ameniudhi ni leo. Japo ndio hivyo nitafanyaje sasa kwa sababu mjomba ni mama. Ila mjomba mbona anaanza kuniambia habari za kwenda kupima HIV. Na anasema kwamba eti tupime mwezi mmoja, tukae baada ya mwezi tupime tena. Mwezi wa tatu unaofuata tupime tena. Tukishapima hizo safari tatu ambazo ni miezi mitatu mfululizo, basi akasema ndio taruhusu tufunge ndoa. Lakini simuelewelewi tu. Anatilia mashaka sana kuhusu wewe. Nimejiuliza, hajawahi kukutana na wewe wala hata kufahamu. Hayo mashaka anatoa wapi? Eti anatilia mashaka kwa kwamba kila kitu kilichonacho sio cha ukweli. Akaongea vitu vya silini kabisa ambavyo siwezi kukuambia mpenzi wangu. Yaani mjomba kanivuruga sana. Sikutegemea kama angekuponda kiasi hicho. Lakini basi tu.